Kaya, sabar ya kok, sedih kurisnya sorry. Menuju operasi neza, patah nyoba, neza kau fisik. Menuju kurisnya. Oh, dan aja, sasa. Kuna itu anan, ini itu James. Hmm? Kurisnya wali. Sini ambil ya, ini itu Jimo. Nauriza, menuju operasi neza, patah nyoba, neza kau fisik. Hamisha kampuni tulete huku. So najaribu kwa gari ya mahali naweza pata ofisi. Ni kampuni ama ni ofisi una? Si ofisi ni kona. Ah, si taki tau. Taki tau? Eh. Na sasa, si ni pia tumeza kuwa ni mnaweza kwa pepe, mnaweza kuwa na interest ya kutaka kujoini ya kampuni yetu. Kampuni yetu ni kampuni ya yenye inaweza kufanya upate biashara ama biashara yako ipanuke. Kuna yetu. Kuna kampuni yetu. Okay, sawa. Mrembo. Mrembo. Sini kuuliza swali. Unajua hii press vizuri? Uweze nisaidia ni iko nataka kaka unaweza nisaidia please naweza weka business like office. Okay, do you have a job? Tani uko layo? Si unasikia tunataka kuhamia huko, so natafuta please naweza ka job alafu ni recruit watu huko. Sindo hivyo sasa. Like unashindanga huko. Sasa unaweza taka kuweka biz ama kuajiriwa. Kuanzisha biz unaona ama kuajiriwa. Lakini sana sana from your status. Now there is this, nikipata base nitakuwa nahitaji watu wa kufanya. So kuna venye elingo kwa barabara sana, kuna venye kuna wale wasee wanaweza taka kuanzisha biashara, tunaweza wasupport waanze biashara na tuwa boost mpaka ishike. So ndio maana unasikia na kuuliza uliza maswali nikitaka kujua kama kuna place naweza get. But you are interested. Now, jee kama wazi baba. Umewahi kuwa kwa any business like there before? Business. Takwajiwa hiyo. Can you do something on your own? Yeah. Hey, hey. Kota semua kok. Sawas. Ntar di dekam aja. Just one. Sa, udah ntar dekam aja niru ditunyum aku doko. Sa. Min mariz ya. Ika.
kusha kweterere. Ini ndaki kera. Nera kweterera. Ndaki kera jokie dhu hanini. Ndaki onanga. Ati ingedhiye. Kanda imengia na visikuri. Imengia na sana. Umeambiwa ati utoe. Sasa meamini ndi yako. Pale toji. Yesu anito. I hope sasa kahakata tuona kastana. Staki kawaone na staki kurudi sana. Kwa nikanaenda. Mzee ndio kuna machungu wapi ondoe. Ala. Mugani? Basi na ameenda. Anashuka. Ufuate na gari. Watawaona. Ndio nasema nikienda wataona breso. Na si mimi nishuke ama wataona nikishuka. Shuka mbio. Sofre. Haya, kika atini tu.